hipoxia, no una hipoxia. No, ni su palo. Estaba. Alafu, una anafe bajillo. Nafea moja. Hapa kulikuwa na nani hapa alikuwa asaidie kumsaidia huyu mama. Nani? Yaani kuwasaidia za Murisa. Murisa kwa kidogo umeona? Eti Murisa wewe ndio wakusaidia kusaidia kidogo wa mama pitipiti. Ruti Ashura. Ruti Ashura. Tupande. Hapa imeonyesha 1 or 2 bundles, si ndio? No, no. Hapa, hapa na 100. Good.